Talanta mtani. Unajua nilikupenda zaidi ila ya dunia we yalikuzidi. Nilitamani kuwa nawe zaidi kuliko yeyote unayemdhani. Siku zote uko safarini kuniacha mimi upweke. Je, nilikupenda sana we mpenzi? Je, kweli wataka kunienzi au wataka kunitia mashaka? Yes, I love it. I love that. You see? Oh, simeona wow. ile connection, ile good vibration tumetengeneza. Ah, wow. Talanta mtani.